Okay, ni wakati mwingine tena na ni siku nyingine tena tunaendelea kupeana maarifa. Hii ni kwamba kusoma kuwezi kuwa na mwisho, kwa hiyo tunaendelea kufundishana tena zaidi. Lakini nilikuwa nimeanza na presentation zile ambazo zilikuwa sio za mwanzo kiasi hicho, lakini zilikuwa ni kwa wale ambao tayari wana msingi fulani kuhusiana na financial markets, kuhusiana na masoko ya kifedha na vitu vingine. Lakini kuna presentation ambayo nilifanya kuhusiana na financial markets, nilizungumzia financial markets za namna tofauti tofauti, lakini nilijikita zaidi kwenye forex. Kama ni mfuatiliaji wa presentation ulishaiona hiyo, lakini kama bado hujaitazama, nenda kaangalie kwenye site yetu ya YouTube, utakuja kuona kwamba kuna presentation ya financial market. Tulizungumzia forex inaendaje na kitu gani zile basics za forex. Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Kibonyeza hiyo alama ya kengele, itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunapost video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza ukalike hii video kama unakuwa umeipenda, alafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote unaweza ukaweka hapo. Unaweza ukashare hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini tunaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia. Lakini hii pia ni presentation ambayo iko kwa ajili ya beginners kabisa pia. Mtu anaanza kabisa, hajawahi fanya kitu chochote kwenye forex. Hii hapa ndo ya kwako. Kwa yule unayekuwa unaanza kabisa, basi unaweza kuifuatilia hii mpaka mwisho ujue utaanzia wapi na vitu gani vya msingi vya kufanya. Mtu kwanza, kuna maswali mengi ambayo watu wananiuliza kwamba sasa nitatengenezaje pesa kwenye forex. Mtu anauliza hapa na pale, lakini forex inakuwa ni rahisi tu. Yaani msingi wake ni kununua pale thamani inapokuwa imeshuka na kuuza pale thamani inapokuwa imepanda, ndipo utakapokuwa unatengeneza hela kwenye forex. Sasa hiyo inakuwaje? Ni sawasawa tu na katika maisha ya kawaida. Unaweza kusikia kwamba okay, vitu fulani kwa wakati huu, msimu huu, vimeshuka thamani. Sasa vikishuka thamani ndio kipindi ambacho wafanyabiashara wanavinunua vingi hivyo vitu. Lakini pale wakati anaposikia kwamba vile vitu vya namna fulani vimepanda thamani, kwa sababu alishavinunua vingi wakati thamani imeshuka, kwa wakati thamani imepanda anaanza kuviuza zaidi. Kwa alinunua kwa gharama ya chini, ameuza kwa gharama ya juu, anakuwa ameshatengeneza pesa. Kwa ndivyo inavyofanyika kwenye forex. Kwenye forex nako uthamani, kwa sababu hapo unanunua pesa moja kwa pesa nyingine. Kwa uthamani wa fedha moja unapokuwa umeshuka, wewe ndio utainunua. Alafu uthamani wa ile fedha unapokuwa umepanda zaidi ya pale wewe uliponunulia, basi unaanza kuuza. Tayari utakuwa umeshatengeneza profit. Kwa ni rahisi kiasi hicho kutengeneza pesa kwenye forex. Ni kuangalia tu, kujua imeshuka imepanda unanunua. Na hakuna wakati ambao utatokea kwamba uthamani haueleweki uko wapi, hapana. Kila wakati utafahamika uthamani utakuja kupanda au kushuka. Wewe mwenyewe utafanya maamuzi hapo hapo kwenye huo wakati ambao inaonyesha kwamba itapanda au itashuka. Kwa yule anayeanza, hatua ya kwanza kabisa, hujawahi fanya trading kwenye forex, hatua ya kwanza utaanza na kufanya registration, kwa sababu sio sehemu ya kusema utaingia tu ufanye. Ni sehemu ya unaanza kwa kujiregister. Nadhani kwenye presentation ya kuhusiana na financial market, ile introduction, nilizungumzia kuhusiana na brokers. Brokers hawa ni watu wanaokuwa wako katikati. Yaani au unasema ni makampuni nini way around. Wanakuwa wako katikati ya wewe trader, wanakulink na soko au wanakulink na those called the big banks ambazo zinahusika na kufanya movement ya hizo thamani za fedha. Hizo thamani za fedha zinatembea kulingana na big banks zinavyokuwa zinafanya, au hata ile namba ya traders wanapokuwa wengi, wana uwezo wa kuimove ile price au thamani katika direction fulani. Kwa utaanza kujiregister. Unapojisajili, basi inabidi uchague broker. Kwamba mimi nitakuwa nafanya biashara yangu, broker gani atakuwa ananiunganisha hapa katikati. Unaona? Kwa brokers wako wengi sana.
kwa kuna wakati utapita hapa utaona broker fulani, lakini kila broker ana sifa zake, ana faida zake na hasara zake. Kwa wewe unaweza kaamua uchague broker gani, lakini kwa ushauri wangu kwa wewe unayeanza, ili usiwe usipate shida, kwa sababu utaanza kuona manyota nyota vitu vingi sana vingi, wewe fuata hii njia ya kuanzia, alafu baadaye utakuja kubadili as time goes. Tumia broker mmoja ambaye amezoeleka zaidi, anajulikana kama Templar. Kwa tumia huyo broker anajulikana kama Templar, Templar FX. Nadhani unazikaona hapa kwenye moja wapo ya zile site ambazo mimi huwa nazivisit frequently, Templar FX, na yeye yuko pale. Kwa utatumia the Templar FX. Kwa Templar FX unazuka search, au mimi naweza nikaingia hapa moja kwa moja, au unazuka search the Templar members area, unaweza kaingia hapa kwenye Templar members area kwa namna yoyote. Lakini utakapokuwa ingia hapa, ndo sehemu ya kujisajili, ambapo katika sehemu ya kujisajili utaanza na email yako, or that is my email anywhere around, lakini wewe utaweka email yako, lakini utaweka na password yako, alafu then utafuata hatua, select images with the car, sio lazima iwe image with the car, and anywhere around utachagua, alafu then uta verify. Kama umeverify iko sahihi, unaendelea. Lakini weka picha, ndo hiyo umewekewa hiyo, kwa wakati mwingine sio lazima upate hizo picha. Lakini pia una, sasa kama we unajiregister, manake uta sign up, join the members area. Kwa katika kusign up kwenye members area, ukishaingia kuna informations za msingi ambazo nabidi unaziprovide. Kuna information to provide kama jina lako na nini, lakini ukisha join tayari utakuwa umeshapewa password, tayari utakuwa umeshapewa na account yako kwa Templar. Kwa utakuwa tayari una account kwa Templar. Lakini hiyo account lazima uikamilishe kwa kuongeza informations zingine. Kwa ukishaifungua utakuwa una dashboard yako ambayo itakuwa inaonyesha wewe ni nani na information zingine zote hapa. Utakuwa na uwezo wa kufanya chochote hapa. Kwa hiyo kwanza utafanya confirmation ya email address yako, kuverify kwamba ni email yako, uta verify namba ya simu pia, na yeye ni muhimu. Lakini pia uta verify identity, manake identity verification, manake ile kitambulisho chako lazima uverify. Hivi vitu vitatu vya mwanzo ndio vya msingi sana, hivi ndio vya msingi kuanza navyo mpaka ufikie hatua ya kuweza kufanya trading. Lakini kuna hatua zingine mbili za mwisho unaweza verify, zinategemeana kwamba je, unahitaji unapofanya trading yako labda ku withdraw pamoja na ku deposit, utatumia njia gani. Kwa mfano, nafikiri kwa wengi wamezoea siku hizi pesa wanatumia kwenye M-Pesa, lakini na namna zingine nyingi ambazo wanatumia benki na vitu vingine. Lakini mfano unayetumia M-Pesa, unataka kudeposit na kuwithdraw kwa M-Pesa, basi hizi njia tatu zinakutosha. Lakini kwa yule atakayehitaji atumie njia nyingine kama Visa au Mastercard, anataka tumie Skrill au anatumia wire deposit, ziko njia nyingi sana, atahitaji kuverify na hatua zinazofuata. Ukishafanya verification, hizi zingine zinaweza zikaverify mara moja haraka haraka, lakini identity ndio inaweza kuchukua muda, masaa maybe 48 inategemeana. Lakini ikishakuwa verified, utakuwa tayari umeshajiregister kwenye members area. Baada ya kujiregister kwenye members area, kinachofuata unafungua account, open account. Kwa katika kuopen account ndio unafungua what we call a trading account. Hapo ndio utakuwa unafungua trading account, account yako ya kufanyia trading. Kwa unazuka, kwa sababu wewe huna account, mwenye account ataenda kwenye my account ana sign in, au kama yuko kwenye nani yake kwenye members area site yake ana iona account yake. Lakini kama unaenda kujiregister kwa mara ya kwanza, unaenda new account, ukiingia tu inajifungua account moja kwa moja, inakuletea na password. Kwa lazima usinote same zile password pamoja na hiyo user number, lazima utakuwa na ile namba ambayo ndio user namba yako itakuwepo, lazima uinote. Lakini vitu vingine as time goes utakuwa unaendelea kuvifahamu, lakini vinakuja automatically. Kuna kitu kama leverage setting, unaweza set leverage. Leverage ni kitu nafikiri kwenye introduction ya financial marketing nilizungumzia kidogo, ni kwamba leverage hii inakuwa inakupa uwezo wa wewe ku deposit. Yaani unawekeza kiasi kidogo, lakini una uwezo wa kufanya biashara kubwa. Yaani umewekeza amount ndogo, lakini unafanya biashara kubwa. Umewekeza kiasi fulani, unanunua pesa zaidi hata ya ile ambayo umewekeza. Hiyo inaitwa leverage. Lakini leverage ni nzuri utakapokuwa una faida. Kama ukiwa kwenye hasara ni mbaya, kwa sababu ukiweka leverage kubwa,
una uwezo wa kutengeneza faida kubwa kwa kuwekeza kiasi kidogo, lakini pia na hasara yake upande wa pili inakuwa ni kubwa vile vile. Kama ukipata hasara inakuja kuwa ni kubwa kama umeweka leverage kubwa. Kwa kikubwa hizo utaizielewa Stan Goss, lakini pia kuna vitabu vinaeleza leverage ni nini na vitu vingine. Tunataka tujue tu kwamba umeshafungua account yako, nini kitafuata ukishafungua account. Mfano hapa kuna several accounts zimeshafunguliwa hapa: dashboard, finance, open account, new account, leverage na nini. Kuna account ndo utaziona kwa mtindo kama huu zimeshafunguliwa. Kwa mfano hapa ziko account tatu ambazo zinaonekana hapa, lakini account ziko zinaonekana kwa namna tofauti. Mfano hii ni universal FX account type, always ziko za namna tofauti, unaweza kuchagua. Kuna labda Muslim FX, inategemeana na wewe unahitaji account gani. Lakini katika account ambazo ni common tuna hii Muslim FX. Hii ni account ya kawaida, lakini kikubwa kwenye rollover. Mfano mtu una trade halafu ile trade yako imefikia weekend inaenda mpaka Jumatatu, huwa kuna makato fulani inabidi ufanyiwe. Kwenye account ya kawaida makato yanakuwa ni direct makubwa, lakini kwenye Muslim account makato hayawi makubwa, ila spread, utapata shida kwenye spread. Kwa bado kuna shida ndani yake. Lakini wewe cha msingi elewa kwamba we have those accounts can be normal or Muslim accounts. Lakini hizi account hapo unaweza kaangalia universal, hapo imeandikwa cent forex. Cent account ni account ya yule mtu ambaye labda anaanza. Ndio kama hivi unaanza mwanzo, ni vizuri ukatumia cent account. Ni account ambayo unakuna trade katika cent. Yaani kama umewekeza dola moja, ile dola inahesabika katika cent. Kwa unakuja kuona inazidishwa mara 100. Yaani kwa sababu moja ni sawa sana na cent 100. Kwa manake itazidishwa mara 100. Ukiweka dola moja, manake itasoma dola 100. Manake hata kama ukifanya trading ukipata profit ya dola moja, itaonekana umepata profit ya dola 100. Ukiluzi dola moja, itaonekana kama umeluzi dola 100. Lakini sio kwamba utakuwa umeluzi dola 100, yani inazidishwa mara 100 cent account. Lakini universal hii ndio hii normal. Isipokuwa leverage ni muhimu kuset. Lakini kuna zingine account ukifungua utakuja kuona hapa kwenye list ya account umeandikiwa preliminary account. Preliminary account ni account ambayo utaifungulia kwenye what we call a trading platform. Yaani hapa ukifungulia kwenye members area inaitwa universal. Lakini ukifungulia kwenye ile trading platform yako unayotumia itasomeka kama preliminary. Sasa trading platform manake kuna vitu viwili. Members area umeshamaliza, umefungua account yako. Utaenda kutrade wapi? Unatumia trading platform. Kwa katika hizo trading platform ziko za namna nyingi pia, na yenyewe pia tunaweza tukajaribu kutafuta hizo trading platform. Katika trading platform ziko nyingi, ila kuna moja ya trading platform inaitwa the MT4. Unaweza ukaangalia watu kwa the MT4 au tunasema the MetaTrader 4. Unaweza kaandika kabisa the MetaTrader 4. Kwa ukiingia kwenye MetaTrader 4, maybe for PC or in anywhere around, kama ni simu ziko za namna nyingi. Lakini ukiingia MetaTrader 4 inakuwa ni kwa mtindo kama huu. Hii ndio official site ya MetaTrader 4. MetaTrader 4, the most popular forex trading platform. Kwa hii ndio imezoeleka zaidi kwenye forex. Zipo trading platform nyingine ambazo zimezoeleka kwenye stocks huko au kwenye bonds kwa namna yoyote. Ila kwenye forex kuna MetaTrader 4. Lakini kuna MetaTrader 5 na yeye pia ni vile vile, issue iwe ni MetaTrader. Lakini MetaTrader 4 ndio ni primary. Kwa MetaTrader 4 utakachokifanya unaidownload. Ukidownload unairun kwenye device yako kama ni kompyuta au ni simu. Ukishairun moja kwa moja hiyo MetaTrader 4 yako, unaweza kaangalia kwenye trading platform the way itakapokuwa inaonekana. Yaani umeshairun jinsi itakavyoonekana. Muonekano wako ndio utakuwa kwa mtindo kama huu. Kuna windows tofauti zitaonekana pale, ambapo unaweza kufungua window moja au multiple windows. Lakini ukishaanza kutrade, orders zako zitaonekana pale chini, umefungua order ngapi, profit ni ngapi, itakuonyesha pale. Hapo unakuwa tayari umeshaanza kufanya trading. Lakini cha msingi ni kwamba ulikuwa umefungua account kwa Templar, halafu umekuja kudownload MetaTrader 4 kwa ajili ya trading. Kwa ile account yako uliofungua kwa Templar unakuja kulogin. Kwa kama hapa unakuja kuona imeandika hii namba MetaQuotes demo nini, hii ndio ni aina ya account. Kwa hapa mtu anakuwa amelog in kwa demo account. Lakini unaweza kuanza na demo account au kafungua real account moja kwa moja. Kwa utakuja kwenye MT4 alafu then uta log in. Ni lazima ulog in. Maybe iwe kwenye simu au kwenye computer uta log in. Ukilog in sasa
utakuwa tayari chochote unachokifanya hapa unakuwa unakifanya kwenye akaunti yako. Hata ukifungua order utakuwa umefungua kwenye akaunti yako ambayo ndio unakuwa unaendelea kufanya trading. Kwa una trade kwa kutumia MT4, lakini ukihitaji kudeposit au ukitaka kuwithdraw lazima urudi tena kwa Tempa. Kuwithdraw au kudeposit lazima urudi tena kwa Tempa. Hapa ndo utakuwa na uwezo wa kuwithdraw au kudeposit kupitia Tempa. Kwa hizo ndo zitakuwa zina link kwa mtindo kama huo. Lakini kuhusiana na hii MT4, jinsi inavyofanya kazi, features zake, utawekaje order, utatokaje kwenye account na nini, ni vitu ambavyo utakuwa unavijua as time goes. Lakini pia nategemea naweza nikaja kufanya presentation wakati mwingine ili kuona namna gani features zake zinafanya kazi. Order utaweka wapi? Analysis utakapokuwa unafanya unaweka wapi? Indicator unazitoa wapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi uendelee kufuatilia presentation hiyo itafanyika na utaweza kujua features zinafanyaje kazi kwenye MT4. Asante sana kwa ufuatiliaji wako. Endelea kufuatilia. Kumbuka kusubscribe, like, lakini pia acha comment. Unachotakiwa ni kusubscribe. Utasubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe, kisha alama ya kengele iliyoko pembeni. Kibonyeza hiyo alama ya kengele itakuwa inakusaidia wewe kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tunapost video nyingine kuhusiana na presentation zetu. Kwa hivyo ili uwe wa kwanza, bonyeza hiyo alama ya kengele. Lakini pia ukisubscribe unaweza ukalike hii video kama unakuwa umeipenda, alafu kaweka na comment yako kuhusiana na nini ambacho umekiona. Kama unakuwa na swali au una ushauri wowote unaweza ukaweka hapo. Unaweza ukashare hii video ili iweze kumfikia na mwenzako ambaye bado hajaweza kuitazama, lakini unaamini kwamba itaweza kuja kumsaidia.